Mtazamaji, siku moja baada ya mkutano wa ngazi za juu katika sekta ya usalama kukutana kujadili mustakabali wa kaunti ya Baringo, operesheni kali ilianzishwa katika maeneo yaliyoathirika, huku maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wakitumwa kukabiliana na majambazi wanaohangaisha wakazi. Hassan Mugambi anaarifu zaidi. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kapedo katika mpaka wa kaunti za Baringo na Turkana baada ya mwendeshaji mmoja wa bodaboda kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Mwanamume huyo kwa jina Robert Loktari, baba ya mtoto mmoja, alipigwa risasi katika barabara ya Lomelo kuelekea Kapedo siku mbili tu baada ya kuuawa kwa watu wawili katika eneo la Naipeto, kaunti ya Turkana. Yusa ikifika mahali mtu anauawa na pikipiki yake inachukuliwa na inaenda hivyo. Na kuna action yote inachukuliwa. It's very shameful to the government. Karibu na mji wa Marigat, wakazi wenye ghadhabu walivamia na kushambulia kwa mawe basi la abiria lilokuwa likielekea Chemolingot. Nikisikia sasa hivi tunavyoongea sasa hivi, Kapedo, Lomelo, watu wanapigana sasa hivi tukiendelea sasa hivi. Na nasikia hali si mzuri. Kwa hivyo ili create tension kwa sababu watu walivunja ile basi, sababu wanasikia bado mtu wetu ameoa na bado watu wanapigana kule Lomelo. Haya najiri huko operesheni iliyozinduliwa na waziri wa usalama Fred Matiang'i ikingoa nanga katika eneo zima la Baringo Kusini, Pokot Magharibi, Turkana na maeneo kadhaa katika kaunti ya Laikipia. Maafisa hao wanatarajiwa kufungua kambi kadhaa za maafisa wa kitengo cha kukabili wizi wa mifugo, ASTU. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.